Wazazi tuelezeni CBC na wapeleka aje. CBC metupatia stress kabisa. Yani zizi wa manjirani wanafikiria zizi ni ndevo wasipa. Wanafikiria zizi ni watu wa Illuminati. Juu mtoto asubuhi anatoka kwa nyumba, akitoka kwa nyumba unaona ametoka na msalaba. Siku nyingine ametoka na nyungu inatoa moshi. Siku nyingine unaona ametoka na skia grume pako lipstick. Yani uko shughuli zako tu ukienda Githurai. Kupita Githurai unapata mtoto wako kwa hoteli anauza chai. Wakiwa na wenzake hapo watu wamefunga tule tu apron. Atuwaliambia sule waenda wakikuwa waita. Atuwaenda wakuwa waita. Kuingia hapo unapata wako na mwalimu wao, ati mwalimu amekaa ameegelea miguu juu ya meza, ati they are learning how to do service work.